So ni aje watu wangu naitwa Peter Nzeki, niko na artist nyingine wa power hapa juu wa spoken word anaitwa Kotandu. So hapa na show this Sunday nimetusaidia acha nikuje leo rehearsal nini what's going on na nataka nipate more information about the show. So Kotandu, yes, ni aje bro? Shukrani. Ofiti? Salama. Mzee nataka nipate more information about event yako yenye na kama mimi nimependa spoken word sana so niko nataka more information about it. Okay, Sunday tunafanya tunafanya spoken word event. The flight by Kotandu on 17th June. So venue ni pale Michael Joseph Center. Itakuwa from 2 to 2 p.m. Ndio tuzi estimate the invitation but from 2 p.m. Labda by 7:30 itakuwa. Oh, so si event inaenda duty. Yes, inaenda duty. Kwa sababu it's a family event. Oh. Ni event yenye pia tutaki pia uchokeshe kwa watu hii in case wanaomba vile. Yeah, yeah. So acts were here or not to perform, details more about the event, venue, ticket prices. Artists wana kama perform ni zantasema nime consist like nime hita like 15 biggest points in Kenya. By Kenya na manisha nime poach from counties. Si Nairobi peke yake. Of course, but kuna mbile Nairobi ndo wako most. So nime alika from different counties. Tickets ni 500 advance. Now by the way, tickets I think in the next 2-1 day to call is a possible advance. So come to the part of advance sahi ya mantesho itabakitwa mwenye wa the gates 1,000. Yes. Na so hiyo show yako ya Sunday umepati ya chance wasema upcoming cause mzuka ya watu wana wani msi spoken word artist mwenye asha make it. So kuna umepati ya wasi wako upcoming kwa mtani hiyo platform yako kwa kama perform kwa show yako ama ama kwa hiyo wasi 15 kuna wasi upcoming wana perform kwa wasi 15 kuna wana upcoming nilitaka at least tufanye nilitaka nifanye different. No, mimi nimekuwa nifanye events alafu nilikuwa nikwenda na platform kwa sababu labda zamani upcoming. But for now nataka pia hao wapate privilege ya kuangalia sasa ndio wanafanya stuff zao. Kwa sasa hata nikiwa na next show ikuwe open ya nona. Ili kwa celebration of the some of the spoken word artists wenye wame create impact. So niko na kwa first na upcoming inakuwa poa but after hii niko na event yenye utaona sasa wa manini pima like na wama upcoming wanoma sana. So kwa hapo kwa hechina spoken word si job as such ni more of a passion ni kitu napenda kudu na ni official job yangu like mimi Monday to Sunday. So what wana confuse na comedian wesi comedian? I'm not a comedian, wewe ukinita comedian. So mimi spoken word artist? Mimi spoken word artist, I'm not a comedian. So wale watu wako hapo vya mtaani wanashukuru mtu anafanya nini? Naweza hata kutupatia just 30 seconds of what they should expect on Sunday. Yes, so nikipata huyu nje. Kwa posta mpatizo advance tickets before show out. Na before hii short interview ishe na mimi nataka kutupatia just 30 seconds of what they should expect on that. Mwani ni kile show. Na kile show. Sawa. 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 Watu kani ndio nafanya. So nikipata huyu nje kwa life yangu nitamweka first kama mpe January. Hata ukiuliza February itakuwa mbele mimi na yeye tuna March. So ikifika April kumproposia I May na kama ni June nitampit na through July haiwezi sustain. Hey, wazi. Hizo ni buzz nyingine hata zimenipita. So poa. Yes. Si Sunday tupatane. Tupatane Sunday. Wase kujeni the flight by Poetano ni historical one of the biggest project event in the trip on Iron on our side. Oh, and by the way, put your social media pages up just in case I don't have your information about the event. Instagram, Facebook. Instagram yangu ni Poetandu. Facebook Poetandu Curtain. Twitter. Kusama Twitter na shumano. Lazima flow. Iyo kila wili natuwa. Lazima flow nayo. Twitter ni Poetandu. YouTube, kuna YouTube channel yangu, Poetandu Curtain. But there from the YouTube channel kuna a pre-video of the event. Watu wanaweza. Itakuwa fit hiyo. Instagram, Facebook, kila mahali Peter Nzeki, so follow the man and follow. Sunday tupatane Michael Joseph. Shukran, nimeenda.